Mimi barua nimepokea jana. Ya barua nimepokea jana. Of course niliona hiyo press release imetoka public, lakini kwa maana ya kuwasiliana officially jana nafikiri tumepokea hiyo barua yao. Kwa hiyo leo Jumatatu siku ya kazi tunakwenda ofisini, tutaichakata and then tutatoa position ya hayo maombi yao. Ya, lakini ni kweli hilo lipo kwamba wenzetu katika huko vikao vyao vya ndani siwezi kujua ni vitu gani ambavyo wameona, wamefanya maamuzi ya kuhama kutoka katika uwanja wa Azam Complex kuja kutumia katika uwanja huo wa KMC Complex ulioko Mwenge. Mesi tumeiona pia anathibitisha kwamba jana tumepokea barua official kutoka Yanga kuja bodi. Kwa hiyo leo Jumatatu manake ni kwamba homework yetu ya kwanza itakuwa ni hiyo barua. Lakini kama barua umeipokea jana na wao wameshatoa taarifa kwa umma kwamba wameshahama kwenda KMC, uone kwamba wameshatoa maamuzi kabla ya nyinyi hamjatoa maamuzi, Kasongo. Ya, sasa hizi ni taasisi mbili tofauti. Sisi hatuwezi kuwazuia wao kujadili jambo lao na kufanya maamuzi kwa vile ambavyo wao wanavyoona. Ni taasisi mbili tofauti. Kwa hiyo mimi siwezi nikalizungumzia. Mimi nazungumzia tu ni kweli kwamba tumepokea. Kasongo, kuhama uwanja sikunabarikiwa na bodi. Sasa wao kabla hawajatoa hiyo taarifa, hamuoni kwamba busara ilikuwa kwanza waape taarifa alafu nyinyi mkishabariki ndo watoe hiyo taarifa kwa umma? Ya, ndo nasema kwamba hilo siwezi nikalizungumzia. Ya, siwezi nikalizungumzia kwa sababu Yanga ni taasisi inayojitegemea na inayoendesha mambo yake kwa mujibu wa utaratibu aliojiwekea. Mimi nachoweza kuzungumza ni kwamba tumepokea barua ya Yanga ya kuomba kutumia uwanja wa KMC kutoka katika uwanja wa Azam Complex. Kwa hiyo tumeipokea barua ya leo, tutaipitia, tutatazama kanuni and then tutatoa position ya tatu. Kanuni, so far kanuni imesimama vipi? Labda mtu akishachagua uwanja kama Yanga walichagua Azam Complex kucheza kwa msimu, sasa wanataka kuhama kwenda KMC, kanuni inawataka wafanye nini? Ndio maana nasema kwamba usiwe na haraka. Ya, msingi wa kusema kwamba tunaipitia barua yao ni pamoja na kutazama hizo kanuni pia. Kwa hiyo usiwe na haraka. Mimi nafikiri kila kitu kitakwenda kama ambavyo kitakavyokuwa kitakavyokuwa tumeona. Kwa hiyo usiwe na haraka. Mimi nafikiri jambo kubwa ni kwamba itoshe kusema kwamba barua tumeipokea na leo ni Jumatatu, siku ya kwanza ya kazi ya wiki. Naona mambo tutakwenda kuichakata barua yao and then tutatoka public.